sana sansiro empa disema tuja kuja kutachisha yani rambo kanambo lipua jamba bogi safela kisama kario bangi na gomongo tu wataka kimangoto sansiro jina kubwa badogo kasabuni ama njisto atingishe kama kwa pige shower ati nini yani rambo kanambo rambo kanambo ama njisto atingishe ile style ya ukaro vile mimina wataka kiurambo rambo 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 kanambo rambo kanambo ile stungo kuwateka kuwatoka cheke mkoba vile anadhoboza nazigonga mbaka anasema ngoja nazichimba mbaka anawika tosha mine super striker number 7 nazitoka pia na kuzingwata akichora hivira easy vi easy mami akichora number 7 akinadandia akivua toja mina pandia mbogi safi ya marapa tumepost tukorada ya kuwasha tukashada china waba underwater kiurambo kanambo ah cheki vile huyongios ah ameji paf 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 no chain form imeiva paf paf no chain form imeiva paf paf no chain form imeiva ayy baby girl nakuteka unadai ziko fiti na kwa keja nakuteka kama rambo kanambo sharion katuma na kudai sharion hizo haga vile unazungusha ziko fiti bibi nakuteka unadai kikishada mina lamba tukisha unadai kikinare mina washashada unadai kukiteka nikishada bogi safela kisama kario bangi na gomongo tu wateka kimangoto sansiro jina kubu abadogo kasabuni ama njisto atingishe kama kwa pige shower ati nini yani rambo kanambo rambo kanambo ama njisto atingishe ile style ya ukaro vile mimina wataka kiurambo rambo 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 kanambo ni sheriff na mogoka na chana tu aluta na ngale kwenye mbosho na shade kwa vibanda bado niko rada na cheke tu mabani waki flow na majuju na zaza kwenye zab taka tukinare tuwashi kwa mapedi bado si uteso tupata tukimedi kwanza izo vela na pedi adistenje ni kiset kumagode tukiwa na mabodi shada kanisa nina rima na mapasta patanga kanambo tunachanda tuma blend angeos namba 8 wamebeba uko nyuma wakianza kuzongosha maodi wanatense wanatema adijaba kiseti tuma ndovu na bash priadu tunateka tuma ngoko tukipiga mboto uko kwa orosh mbosho za muranga uta drive adimoro na mboshi za muranga uta drive adimoro teku aseswa bila introduction tunakuja kuwateka kutomba chia father sadaka ni za pasta rambo kanambo tukiwasha kanambo kademka kofiti akitry kuzirang madhuza ziko moto nikitry kuzispa tuko biz tuko mta tukimeza jing jong kwenye bash imishika ni kulima kitu tuko biz kuwateka kuwatoka ile style kawambo mangwai kuzivut kujo kirombosa uchore namba 7 apa ni mashini bogi safela kisama kario bangi na gomongo tu wateka kimangoto sansiro jina kubu abadogo kasabuni ama njisto atingishe kama kwa pige shower ati nini yani rambo kanambo rambo kanambo ama njisto atingishe ile style ya ukaro vile mimina wataka kiurambo rambo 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 rambo, rambo kanambo uyo jama meni mbamba ni kimcheke tunda stama yani nazafanya brenda figa yake meni madadi mafisi wa kimona wanaanza tukumanga baby girl bend over ikiweza toa ngoza sansiro empire sansiro empire.